Safi mambo. Bomba na mimi. Safi kabisa. Na furasi ya kawaida. Sana, yani nimeenjoy sana. Hii ndio first time nimekuja huku lakini kila kitu kiko super. Kiko super. Sana. Mara ya ngapi unatembelea utalii wa ndani? Yani hii ndio mara yangu ya kwanza na nimeenjoy sana. I can't wait kurudia tena. Sana. Uko ndani ya boti ya Rubondo? Eh? Uko ndani ya boti ya Rubondo? Yeah. Unadhani nini unajifunza katika kutoka na kutembelea utalii wa ndani? I say nimejifunza mambo mengi. Kwanza nakutana na watu wengi, watu tofauti, tuna enjoy, tunaona nchi yetu ilivyojaa na vitu vingi ambavyo yani mtu ukikaa nyumbani huwezi kuzania kama vinapatikana Tanzania. Hapa nikipiga picha mtu anadhani kwa Uturuki kumbe ni TZ. Bwana, yako maeneo kwa kweli katika nchi yetu hii ya Tanzania ni mazuri kuliko Ulaya, lakini bado watu hawataki kuamini. Leo tuko hapa tunavuka kuelekea katika kisiwa cha Rubondo. Lengo na madhumuni ni kujifunza vitu mbalimbali, wanyama, tuangalia viumbe ambavyo vinaishi majini. Umetembelea maonesho ya sita ya dhahabu ya kimataifa huko pale. Nini umejifunza wewe kama wewe? Nimejifunza vitu vingi sana kupitia maonyesho. Kwanza tunapata fursa kujifunza vitu mbalimbali, maonyesho ya dhahabu, vitu vingi. Yani unapata fursa za kujifunza vitu na kujua nini ufanye kwa wakati huu kama kijana. Yes, so far, I say. Mimi kwanza ni washauri tu watu ambao hawapendi kufanya utalii wa ndani. Wajifunze kupitia hili. Ni hatari sana. Unataja jina kwanza, jina lako lakini utaaluma, una taaluma gani wewe? Mimi naitwa Linda, Linda Sostenes, ni tracking officer, nafanya kazi hospitali ya wilaya ya Nzela, Geita. Kumbe wewe unafanya kazi hospitali? Bila shaka. Uko vizuri sana. Asante sana. Mtazamaji, tunazungumza na wakina dada, washikaji mbalimbali, wamefurahi. Ukweli ni kwamba wamefurahi sana kupitia maonesho haya ya sita ya kimataifa ya madini, ambapo ni kweli tu ukweli usiopingika kwamba watu wengi ni mara ya kwanza kufika Rubondo, na ni wa Tanzania, wengine wanaishi Geita, wengine Mwanza, lakini bado hawajawahi kufika. Kwa hiyo unawaambia nini wa Tanzania sasa kupitia wewe umeshawahi? Yani ninawashauri wafike wajionee vitu vinavyopatikana nchini kwetu. Ni vizuri, vivutio vya hatari. Sister, salamu alaikum. Salamu. Kwa maji angependa kutambua jina lako ni nani, lakini unajisikiaje siku ya leo kufika katika kisiwa hichi cha Rubondo? Naitwa Mariam Mgaya. Kwa kweli najisikia furaha na faraja kuja kutembelea katika hifadhi hii ya Rubondo. Nasubiria kwenda kuona vilivyopo kwenye hifadhi hii. Umeshawahi kutembelea hifadhi yoyote katika maisha yako? Ndio. Kama ipi? Nimeshaenda Tarangire. Bas ndo ambao nimeweka. Wewe kidogo una uzoefu. Na uzoefu kidogo wa Tarangire, sijajua huko inawezekana ni kuzuri zaidi kuliko Tarangire. Watanzania wengi hawana utamaduni huu wa kutembelea vivutio vya ndani ya nchi yetu. Unawaambia nini labda wawe na utamaduni huu kuendelea kuvienzi visiwa vyetu hivi? Nawashauri na nawasihi wapende kutembelea vivutio hivi. Ni vizuri, tuko tuna tabia kutembelea hivi, tunapunguza mawazo na kuja kujionea vitu vizuri. Vizuri. Kuna baadhi ya watu ukiwaeleza habari za kutalii ndani, labda bei, wanasema bei kubwa au wanasema vitu, kila sababu ni nyingi. Nini kifanyike sasa ili kuhakikisha kwamba angalau hata wanafunzi, taasisi mbalimbali wanapenda kutembelea huko? Kitu gani unadhani kifanyike? Ni maamuzi tu, bei sio kubwa, bei ni affordable kwa Tanzania wote, kwa hiyo ni wao tu wenyewe kuwa na maamuzi ya kuja basi, lakini sio bei kubwa. Asante. Mtazamaji, tupo bado. Tunaendelea na kuzungumza baadhi ya Watanzania ambao tuko nao katika boti hii ya MV Rubondo. Tunaendelea. Brother, habari yako? Salama tu, habari za leo? Vipi? Salama kabisa. Na unajisikiaje kuwemo humu leo lakini ni mara ngapi kufanya utalii wa ndani? Najisikia vizuri kabisa. Ni mara yangu ya kwanza kuja katika kisiwa hiki cha Rubondo. Kwa hiyo ni na shauku kubwa ya kuona nini kilichopo ndani ya hifadhi hiyo ya Rubondo. Tumeona juhudi zinafanyika, matangazo yanafanyika, lakini bado yani population ya Watanzania kuweza kutembelea vivutio hivi ni ndogo sana. Nini sababu nadhani?
Nafikiri ni utayari wa mtu mwenyewe kuwa na shauku ya kufika katika vivutio vya utalii kiwemo Rubondo. Kwa kweli ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo wakija huku na kutembelea kuona, siku nyingine watatamani kuja tena. Kwa hiyo ni ile nia ya ndani ya mtu kutamani kuona nini ambacho Tanzania imebarikiwa na imejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ni vyema wakatembelea katika vivutio hivi ili kujionea jinsi ambavyo nchi yetu imebarikiwa sana na hizi rasilimali. Wewe umeshiriki maonesho yale ya sita ya madini ya kimataifa. Umeonaje, lakini unaweza ukayaona tofauti na yale yaliyopita, lakini pia unadhani umejifunza nini? Sisi kama wananchi tunajifunza vitu vingi ikiwemo teknolojia mbalimbali za uchimbaji madini, usafishaji madini na mnyororo mzima wa ongezaji thamani madini. Pia tukikumbuka kuwa kwamba sekta ya madini kwa sasa inakuwa kwa kasi, pia sekta zingine pia zinafungamanishwa na sekta ya madini ili kuongeza tija zaidi na manufaa zaidi na kuongeza thamani ya sekta katika uchumi, katika kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa maana ya kipato na kuwezesha watu kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Tunao mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapenda kutembelea maeneo haya ya hifadhi zetu za ndani, lakini bado juhudi ngoma. Mimi nazungumzia nini kifanyike kwa mawazo yako ili sasa kuwafanya Watanzania hususan watoto kuanzia chini kabisa wao wanapenda, yani wawe na uzalendo ule wa kupenda, nini kifanyike? Nafikiri jitihada kubwa zimeshakwisha kufanyika. Kwa hiyo msukumo mkubwa ni umebaki kwa wananchi wenyewe kuona umuhimu wa kuwa watu wa kwanza kabisa kutembelea katika vivutio ikiwemo Rubondo. Sasa hivi tunavyoona kuna matangazo mengi kwenye vyombo vya habari, kwenye TV inaonyesha jinsi Tanzania ilivyo na hifadhi kadhaa. Kwa hiyo ni msukumo wa mtu mwenyewe kama Mtanzania kujivunia, kujiona kwamba yeye ndiyo mtu wa kwanza kabisa kujua maeneo yote ambayo yanahifadhi katika nchi yetu ili kuja kujionea na kuja kufurahia wanyama mbalimbali na vitu vyote vilimomo kwenye hifadhi hizi za taifa. Asante sana. Nashukuru brother, umetoa maelezo mazuri sana. Mtazamaji, hawa ni Watanzania, wananchi ambao kwa pamoja leo tumejumuika kuja katika kisiwa hichi cha Rubondo, lengo na madhumuni ikiwa ni kufanya utalii wa ndani, lakini ikumbukwe kwamba leo ni siku ya utalii duniani.